maombi ambayo Yabesi alimuomba Mungu, ombi la kwanza ilikuwa ni juu ya baraka, kama utanibarikia kweli kweli. Ombi la pili aliomba kwa habari ya kuongezewa eneo lake la utawala, eneo lake la vipawa, ambalo kwa neno la Biblia wametumia hozi, eneo la mamlaka yake. Na jana nilizungumza nanyi kwa habari ya mkono wa Bwana, mamlaka ya Mungu imwezeshe ili kuitenda kazi, mamlaka imwezeshe ili kumiliki, mamlaka au mkono wa Mungu mwezeshe ili kuweza ule wajibu ulioko mbele, akiamini ya kwamba wajibu ulioko mbele yake hawezi kwa mkono wa kibinadamu isipokuwa kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ombi la nne ambalo Yabesi anaomba, ombi ambalo ni tofauti na watu wengi, na wengi watu tunajisahau katika hili. Yabesi anasema, unilinde na uovu wala usiwe kwa huzuni. Unilinde na uovu wala usiwe kwa huzuni. Na mimi nimeandika hapa, Mungu ailinde baraka yako isiwe kwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu ailinde baraka yako wala isiwe kwa uovu au isiwe kwa uchungu. Nasema ni maombi ambayo au ni neno ambalo wengi wetu tunapoiweka hazina mbele za Mungu, ya maombi tunayohitaji Mungu aweze kututendea. Lakini kuna kitu ambacho mara nyingi watu tunajisahau. Mungu alipomwambia Musa, nenda umwambie Haruni na wanae, wainue mikono kwa watoto wangu na waseme maneno haya. Mstari ule wa kwanza wa yale maneno anasema, Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Akijua ya kwamba baraka za Mungu zina vita kubwa, kwa sababu baraka ya Mungu inakupa kumiliki. Na kama inakupa kumiliki, maana yake inamuondoa adui katika utawala. Na kwa sababu hiyo, kwenye ile miliki hatuwezi peke yetu, isipokuwa ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Kwa sababu hatumiliki baraka za Mungu kwa ajili ya tunataka, lakini tunamiliki kwa sababu ya makusudi ya Mungu yanayoishi kwenye maisha yetu. Kwa Mungu anaachilia baraka zake kwetu sawa na makusudi yake kwenye maisha yetu. Na kwa namna hiyo, ulinzi wa Mungu unapotoka katikati yetu, ni vigumu sana kwamba tuweza kujizuia au kutunza zile baraka, zikatunza mafanikio, zikatunza amani kwenye maisha yetu. Na ndio maana kuna wengine, milango ya mafanikio inapofunguka, ndipo milango ya uharibifu inapoanza. Alipokuwa hana kitu, alikuwa na nidhamu ya kutosha. Alipokuwa hana kitu, alikuwa muombaji. Alipokuwa hana kitu, alimtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini Mungu alipofungua milango ya mafanikio, kwa sababu swala la ulinzi wa baraka haikuwa ajenda yake ya muhimu, kwa hiyo mafanikio yalipoinuka na nidhamu yake mbele za Mungu ikaondoka. Mafanikio yalipopatikana, tabia yake ya ibada na yenyewe ikafa. Mafanikio yalipoonekana, moyo wake ukaangukia kwenye mali, moyo wake unaangukia kwenye mambo mengine, lakini unaacha kuangukia katika nidhamu ya kumheshimu Mungu. Yabesi anasema maneno haya, unilinde, unaponibariki Mungu, utaponitimizia haya yote, ukinibariki, ukafungua mipaka yangu, ukawa pamoja nami, usiache kunilinda, ili yale yatakayoachiliwa kwangu yasije yakawa kwa uovu. Lakini baraka itakayoachiliwa kwangu iwe baraka, maana amesema katika neno lake kwamba baraka ya Mungu utajirisha wala hachanganyi huzuni. Kwamba baraka za Mungu zinapoinuka kwenye maisha ya mtu, hakuna huzuni, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Lakini Mungu anapoondoa katikati yako na ukabaki umekumbatia mali, umekumbatia milango iliyofunguka, lakini yeye hayuko pamoja naye, hana nafasi. Wengi imewaingiza kwenye maisha ya taabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikatamani kuunganisha neno hilo kwa asubuhi ya leo na ule mstari wa Yohana 21:18. Yesu anamwambia Petro ya kwamba, Petro, sikia, ninakwambia, wakati huu una nguvu
wakati huu una maamuzi. Wakati huu una mamlaka. Una maamuzi ya kufanya unachotaka. Una maamuzi ya kwenda utakako. Una maamuzi ya kula unachotaka. Unaweza kuamua kitu cha kuvaa. Una maamuzi juu ya maisha yako na una maamuzi juu ya maisha ya watu wengine. Kina namwambia kuna wakati unakuja Petro ambapo wakati huo wewe utakuwa hai, lakini maamuzi yaliyo ndani yako hayatakuwa yako, lakini wako wengine watakaoamua kwa ajili yako. Ni neno kubwa sana. Nami nimelitamani leo ninapohitimisha maombi ya Yabesi nikukumbushe jambo la msingi sana. Yesu anamkumbusha Petro, anamwambia sikia. Leo ndio siku ya kutengeneza kesho yako. Leo ndio siku ya kuyaandaa maisha yako ya kesho. Leo ndio siku ya kutengeneza maisha yako ya yani ya kutengeneza nguzo zitakazohifadhi maisha yako ya kesho. Ya kwamba leo ndio siku ya kutengeneza maamuzi ya watakaofanya maamuzi kwa ajili ya kesho. Kwamba leo una uamuzi, una nguvu ya kufanya utakacho. Leo una oda ya kinywa, leo na mamlaka ile, una nguvu ya familia, unaweza kujiamlia familia unayotaka, una uwezo kuamua aina ya watoto unaotaka, unaweza kuamua miladi unayotaka leo. Lakini anasema kile unachokiandaa leo, Petro, maamuzi yako ya leo, jia hazina unazotengeneza leo, ndio maisha yako ya kesho. Ya kwamba kesho ni siku ya matumizi, sio siku ya maandalizi. Na kama namkumbusha kwamba kila ulichonacho leo ni muhimu sana kujua kwamba kesho yako inatengenezwa leo. Haitakuja kwa bahati mbaya kesho. Lakini ujue kwamba leo ndio inatengeneza kesho. Kwa hiyo usije ukajisahau kwamba leo una nguvu kadhani nguvu ulionayo leo itakuwa nguvu ya kesho. Lakini usijisahau katika kila hazina ambayo Mungu anainua kwenye mikono yako. Yesu anamwambia Petro sikia, hakuna kitu ambacho utakutana nacho kesho kwa bahati mbaya. Lakini kesho ni matokeo ya leo. Kwa hiyo namna ambavyo utaitengeneza leo na Mungu akakupa maono mapana kwa habari ya kesho na ukaiandaa kesho ikiwa leo, kesho utakuwa na amani. Lakini kama itatokea leo ukajisahau, ukataka kuila leo leo, halafu kutana nayo kesho kwa bahati mbaya. Haiji kwa bahati mbaya, lakini kesho ni matokeo ya leo. Mahali fulani kawa ninawaambia nilipokuwa nazungumza maneno haya, wazazi wangu wamelala wote wawili. Lakini wakati ule ninazungumza tulikuwa na baba yetu hapa ambaye tulimlea, alitulea kwa mzigo, akatutunza kwa gharama. Pamoja na mazingira yake aliyokuwa nayo, lakini alihakikisha tunakuwa jinsi tulivyo. Na nilikuwa ninawaambia watu isingelikuwa ni neema ya Mungu kwa wazee wale, hapana, leo ingekuwa ni sehemu nyingine. Kwa sababu ninawaambia kila siku watoto walio na vipawa ambao Mungu ameweka makusudi ndani mwao, utukutu wa ni nyumbani kwao. Kwa sababu kile kilichoko ndani huwa kinatafuta kujifunza kila wakati. Kwa hiyo mara nyingi wale ambao Mungu ameweka hazina yake ndani, jinsi ya kuwalea inahitaji neema ya Mungu. Kwa nikiyazungumza hayo sijiondoi kwenye hilo kapu. Lakini nasema isingelikuwa neema ya mikono ambayo Mungu alinipa wazazi wale walioweza kunivumilia, lakini waliokuwa watulivu mbele za Mungu kujifunza kile ambacho kiko ndani yangu. Na kila wakati waliniombea, hata nilipokosea waliniita kwa upole. Na Mungu akanipa mama aliyekuwa ni mfuatiliaji, amepewa jicho la maombi, amepewa jicho la hekima, kwa muda mwingi alikuwa anafuatilia. Na leo nikijiuliza wanasema kwa kweli Mungu alinipendelea. Siku zote wanaongea hayo. Kwa sababu nilipita kama vijana wengine. Ni rahisi leo ukinitazama ukasema huyu atakuwa alizaliwa mchungaji hivi hivi. Mchungaji kwa vipawa na makusudi ya Mungu ndani. Lakini maisha ya kawaida hayakuniondoa kama vijana wengine. Lakini wale wazee hawakuacha kuniombea. Hawakuacha kunielekeza, kunikumbusha. Ningekuwa na muda ningesema mengi. Lakini walinikumbusha, wakanionyesha wakati mwingine mambo ambayo wasingeliniambia, yasingenitengenezea mlango wa kurejea. Kwa hiyo hata nilipokuwa nakwenda nakosea, nilikuwa na wakati nilikosea kama vijana wengine, lakini jicho la wazazi wale halikuacha kunitazama. Na leo nikisimama huwa nasema ahimidiwe Mungu kwa ajili yao.
Sio kwa sababu ya kila tabia njema niliyokuwa nayo. Ninakwambia kwenye ujana kuna kujifunza mengi. Lakini pia Mungu akiwa na makusudi ndani, ile roho ya ndani ya utumishi huwa ina mara nyingi inatafuta kujifunza. Sasa kwenye utoto, kwenye ujana, mafundisho yake ni magumu, lazima upate mtu atakaye kuelekeza njia. Lakini napozungumza haya, wazee wale macho yao walitutazama, na sio peke yangu, watoto wao wote walituombea, walisema nasi tukikosea, walitukalisha, wakatusembesha, na mimi nasema walituongoza katika maisha ya ibada. Kuna mazingira fa tulitamani kufanana na vijana wenzetu wengine, tuonekane wa kisasa kidogo, lakini wazazi wale hawakutupa hiyo fursa. Kila unapotamani uonekane wa maana na uzuri, tulikulia sio hapa, nje kidogo ya mji. Kwa hiyo huko tulikokuwa, ikifika wakati wa ibada za mavuno, hata utake uonekane kwamba wewe ndio bla zamani, lakini mikungu ya ndizi tulibeba kupeleka kanisani, wala sio kwa gari, lakini ilibebwa kichwani. Na wakati ule mimi sikujua kwa nini wazee wanatuonea namna hii. Mahali baba yangu alipokuwa, gari ilikuwepo ya kituo aliyokuwa anaitumia, lakini ile gari ilikuwa siku za sadaka. Usitegemee gari itaenda kanisani, mikungu ya ndizi hapa kichwani tulibeba. Lakini vitu vizuri vizuri vya familia, hata yainuke majogoo, kufuga tunafuga wenyewe, ila maamuzi ya matumizi yako kwa wazazi. Na yule mwanamke nitaendelea kumshuhudia siku zote. Yaani majogoo mazuri mazuri, yale makuku ya maana ambayo mngetamani mkae mezani miale, yeye ndio yalikiinuka, tutasikia ili jogoo Mungu ametupa, ili lazima litakuwa la sadaka. Kwa hiyo ikifika wakati wa sadaka atakubebesha majogo. Na nimesoma sekondari mahali ambapo kanisa ndipo lipo, wazazi wangu ndio wapo. Kwa hiyo wakati mwingine natamani nionekane blazameni kwa wenzangu. Lakini inapofika wakati wa sadaka, ublazameni haupo. Tulituishwa hayo majogo kupeleka kanisani. Tulituishwa mikungu ya ndizi tukapeleka kanisani, magunia ya mahindi kupeleka kanisani kichwani, wala sio kwa gari. Kwa hiyo lazimisha unajitoa wakati mwingine asubuhi kabla wengine hawajaamka, unakimbia mpaka kwenye mlango wa kanisa, lakini kutoa pale mlangoni kupeleka kule madhabahuni, utapeleka wengine wakitazama. Unatamani namna fulani, lakini wazazi wamekaa wanachua kwamba baraka ni kutumika. Baraka ni kutumika. Na kwa hiyo walitutunza katika mazingira hayo. Kila tulipotamani haikuwezekana. Lakini leo, wakati ule nilikuwa ninashuhudia, mzazi wangu alipigwa stroke mwaka 2007 na akawa hawezi. Tumekaa hapa Dar es Salaam toka 2007 mpaka mwezi wa 3 mwaka huu. Na mama yangu akafa ghafla mwaka 2012. Ghafla aliyekuwa mzima akazimika kama mshumaa. Alafu akatuacha na baba aliyekuwa mdhaifu toka 2007. Mpaka mwaka huu mwezi wa 3 ndio baba amelala. Na wakati mwingine asubuhi anaamka yuko nyumbani kwako. Mkeo anaamka aende kumhudumia, akisogea akili imefyatuka, haina ufahamu. Lakini mkeo akisogea utasikia shemeji karibu. Sasa sema huyu mzee huyu ni mkwewe, na shemeji inatokea wapi? Wakati mwingine akisogea anamuuliza hivi, samani, hivi huyu ni binti wa nani vile? Yaani mkeo ambaye ndiye mlezi wake kila siku hapo ndani, alafu anauliza maswali magumu namna hii. Wakati mwingine analetewa chakula anasema mimi chakula yenyewe mibichi. Mimi namwambiaga kila siku huyu mwanamke hii michakula. Yaani tatizo sio chakula kibichi, mdomo wake ndio mbichi. Lakini maneno ya karaha yako mengi. Na mimi nikawa najiuliza, ingelikuwa alikosea kwenye malezi kwetu, angeishi maisha gani katika uzee wake? Ninayasimulia haya kwa ajili yako. Angelikuwa alitamani kuyatumia mazingira aliyokuwa nayo, maana amekuwa sehemu ya viongozi wa kanisa, na wakati fulani akawa mwalimu tena mkuu wa chuo cha wachungaji, na tulikuwa na mazingira mazuri tu, tunaishi na watu wazuri. Lakini najiuliza, angelitumia mazingira aliyokuwa nayo vibaya kwa habari ya watoto, kwamba angetaka wakati huo tuishi maisha ambayo wengine wanatamani watoto wao wawe, leo tungekuwa kina nani? Lakini yeye angeliishi maisha gani wakati wa uzee wake?
Lakini alikuwa na uhuru leo kwa watoto hawa tunatamani pamoja na hizo kalaza kawaida, lakini tulijua ni nafasi yetu kulipa kile ambacho alikifanya kwa ajili yetu. Na leo tuna kila neno la kusema nikisema madhabahuni, kusema Mungu asante kwa ajili ya wazazi ulionipa. Kila wakati nikikaa nasema hata sasa heshima na baraka na utumishi nilionao huwa nasema hakuna hata punje ya kile ambacho tayari nimekifikia. Lakini najua kila ninachokifanya sasa ni hazina baraka kwa ajili ya watoto wangu. Nisikilize vizuri, ninasema jinsi nilivyo leo sina kilichosababisha nikawa jinsi nilivyo. Lakini najua ni yale maneno ya vinywa vya wazazi. Maneno ya vinywa vya wazazi ambayo ndiyo yamenifanya mpaka leo niko jinsi nilivyo. Lakini kwangu ni gharama ninayoingia leo kutumika pasipo kuchoka, nikijua ni hazina ya baraka kwa ajili ya watoto ambao Mungu amenipa. Ambao kila mara nyingi kila ninapokwenda nikiwa na nafasi huwa natamani kuongozana nao. Hata siku ya Jumanne kama mliwaona watoto wawili vijana walikuwa hapa mbele, mara wanakwenda kule wanarudi walivaa t-shirt za mistari. Wale walikuwa ni watoto wangu kabisa wa kuzaa. Na nilipofika nyumbani wakaniambia, baba unakwenda wapi? Kesho tunamokwa tuingie darasani. Na sisi tunaomba twende pamoja na wewe. Nikawaambia twendeni wanangu mkasikie tunavyoendelea. Na mara nyingi hata nikipita kwa watu kwenye huduma wakiwa nafasi wanaambia wanangu twende. Na nikifika wanawambia haya anza wewe Beneza utaomba, haya na wewe dada yao utaomba. Ninawapangia wataomba na mwishoni mimi namalizia. Na watu wanakaa wanashangani kitu gani, lakini nataka nikwambie kesho haiji kwa bahati mbaya. Kesho ni mazao ya leo. Namna unavyoweza kusimama na kusisimamia baraka ambazo Mungu amekupa, ukachua ya kwamba baraka hizi zinaweza kuishi ikiwa utazitunza na kuziongoza. Baraka haiji kwa bahati mbaya. Inarudia wako wengi pia wanapata shida. Maana tunazungumza habari ya Bwana kuondolea mipaka. Kuna mahali unaweza kuwa unateseka wala huelewi. Ukahangaika, ukatafuta hata vitambaa sivyo vya upako, ukatafuta watumishi wa kuwekea mikono, wakati mwingine baraka inaondoka wala uko siko. Lakini kuna mahali ambapo hujajua jinsi ya kusimama sawa na makusudi ya Mungu aliye hai. Umeshindwa kuenenda sawa na vile ambavyo Mungu anakutaka uwe. Ndio maana Yesu anamkumbusha Petro, anamwambia Petro, mimi ninaelekea kufa. Lakini sikia, wakati huu ambapo una nguvu ndio wakati wa kuitengeneza kesho yako. Wakati huu una mishahara ya ofisi ndio wakati wa maamuzi juu ya maisha utakayoishi kesho. Usiishi leo kama utafa leo, lakini ishi leo ukijua hazina ya kesho inatengenezwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali fulani au wakati fulani wanafundishaga kitu fulani, kuna ujumbe wanasema kwa mjomba hakuna ulisi. Ninajua kuna baadhi ya watu wameshawahi kunisikia, lakini wani nasema ujumbe nikiwakumbusha watu, usijisahau leo kwa sababu kesho yako haiko leo. Lakini leo ni maandalizi ya kesho yako. Usile ukamaliza ukijua ya kwamba leo umemaliza. Lakini kila unachokifanya leo ndio hazina yako ya kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa kwenye ofisi unatumika, lazima uchue mapato yako unayoyapata leo. Sio kila siku yatakuwa hivyo, lakini uwe mwangalifu katika kutunza hazina itakayohifadhi maisha yako ya kesho. Umepewa watoto mikononi mwako, umepewa watu wa kuwalea mikononi mwako, uchue ya kwamba malezi uliopewa leo ni kwa neema. Hao unaowalea leo ndio hao ambao kesho watayatumikia maisha yako. Kiona tunasimama kwenye madhabahu hizi kwa ujasiri, tunasimama kwa sababu tulilelewa. Na niliwaambia siku ya kwanza nikisimama hapa na ujasiri kwa sababu najua miaka yangu mitano ya maandalizi, miaka ya kwanza mitano ya maandalizi wa uchungaji wangu, kuhani wa madhabahu hii aliitumikia kwa gharama zote, akinipa nafasi pana ya kujifunza, akiingia katika gharama kubwa za kulea mazingira yangu. Na hata leo naposimama madhabahuni huwa nina ujasiri, na huwa hata akiniambia tu Kiporoza nina jambo fulani, nitaitika na nitaacha mipango mingine, nitakimbilia mahali anakonielekeza kwa sababu ninazijua nyakati za gharama yake aliyotumia kwa ajili ya kuyaongoza na kuyaelekeza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninapozungumza uchumbe wa leo, Yabesi anamwambia Mungu, ninachiwa nimesema nawe ya kwamba unibariki, lakini uongeze wigo wa utawala wangu na mkono wako uende pamoja nami usiniache. Lakini Yabesi anasema neno hili ya kwamba, baba unibariki na kunilinda ya kwamba kila baraka utakazonipa zisiwe kwa uovu, lakini ukanipe kukukumbuka na kukutegemea na kuishi na wewe.
Mgeukie jirani yako, mwambie maombi yako ni nini mbele za Mungu. Mgeukie tena jirani yako, mwambie maombi yako ni nini mbele za Mungu. Mwambie mkumbuke Mungu hata nyakati za raha. Mwambie tena mkumbuke Mungu hata nyakati za raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nimetamani uchumbe huo katika ombi la nne nikukumbushe. Na ndio maana asubuhi ninazungumza kwa upole kabisa. Maombi mazito tutayafanya muda ule wa jioni. Lakini Mungu akupe ufahamu. Ya kama kuna wengine hata ulipokuwa unaingia kwenye maombi Mungu akutendee. Ziko na nadhiri nyingi uliziweka je watoto ulionao. Ziko na nadhiri nyingi ulizojiweka kwa ajili ya mambo mengi ambayo ulitamani Mungu na akutendee. Yako mambo mengi ulitamka kwenye kinywa chako, Mungu ndivyo nitakavyokufanyia, Mungu ndivyo nitakavyokwenda. Lakini Mungu alipozifungua baraka wengi tumesahau yale tuliyomwambia Mungu. Na tukasahau kwamba tumepata mali za nadhiri, tumepata watoto wa nadhiri, tumepata milango ilifungwa kwa ajili ya nadhiri tulizoweka. Na ulipoinuka, ndio maana ya besi anasema unilinde kwa uovu, ya kwamba nisije nikabarikiwa na baada ya kuinuliwa nikasahau kukutegemea Mungu, nikasahau ahadi nilizoweka mbele yako. Na wengine waweza kuta wanapita wanateseka kwa sababu waliahidi Mungu kinipa mtoto moja mbili tatu, mtoto alipopatikana umesahau. Mungu kinipa kazi moja mbili tatu, kazi ilipopatikana umesahau. Mungu kinipa mimi ndoa nikaolewa moja mbili tatu, ilipopatikana ndoa umesahau ya kwamba uliweka kitu gani mbele. Na unajikuta leo hata katika maombi unapita kila mahali unakuta mambo hayanyoki. Lakini Yabesi alisema neno hili ya kwamba Mungu hata ukinibarikia lakini unilinde na uovu, isiinuke roho ya adui, roho ya kujisahau. Lakini Mungu nisaidie na kunikumbusha ili wakati nisimame sawa sawa na makusudi yako. Na mimi ni maombi yangu kwamba Mungu akuondolee hiyo mipaka. Kila nadhiri uliyoiweka Mungu akukumbushe. Maana ni maandiko yanasema ukiweka nadhiri fanya haraka kuiondoa. Kwa sababu nadhiri huwa inatengeneza vifungo. Nami ninatamani na Mungu asubuhi ya leo akukumbushe kuyatengeneza maisha yako, kuyaandaa maisha yako ya kesho. Lakini Mungu akupe neema ya kukumbuka kila ambacho kinywa chako kimetamani na kutamka mbele za Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu akulinde, Mungu akuzingile, Mungu akutetee kila itwapo leo. Lakini kwa Roho Mtakatifu wake akuelekeze yaliyo makusudi yake. Simama mbele za Mungu. Tutakuwa na muda mpana sana wa ibada ile ya kipekee jioni. Lakini natamani katika utangulizi wa neno hili la asubuhi, Mungu na afanye kitu kwa ajili yako. Mungu na akubarikie. Mungu na akutendee mema. Mungu akupe neema ya kukumbuka yaliyo makusudi yake. Katikati ya nadhiri na maneno yako mengi madhabahuni pa Bwana yaliyokuongozea njia ulionayo, Mungu akupe kukumbuka na nadhiri zako. Inasema kila kiza na kila uzio ambao adui amekufunga ili usiondoe nadhiri yako, ili endelee kushika katika uharibifu na kupata milango ya kuingia kwenye maisha yako, na yawe machila ya Mungu kwa ajili yako, akukumbushe nadhiri yako, lakini akupe nguvu ya kuiondoa. Inasema katikati ya kila baraka ambazo Mungu anakwenda kubarikia, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akufungulie mipaka. Mungu akuongeze mamlaka yake. Mungu akupe kibali. Mungu akufungulie wigo wa kumiliki. Akupe neema ya kumiliki. Inasema kila unachotamani kumiliki mbele za Mungu, acha Mungu akupe hiyo neema ya kumiliki. Hizo mamlaka ukamiliki. Hizo ardhi ukamiliki. Huo uchumi ukamiliki. Hiyo mishahara ukamiliki. Inasema hizo baraka ukamiliki katika jina la Yesu. Huo uzao wa baraka ukamiliki. Mungu akupe neema ya kuinuliwa. Mungu akupe neema ya kubarikiwa. Uweza wake uende pamoja nawe. Na Mungu akupe hiyo neema leo, kila uingiapo neema yake iende pamoja nawe. Akakubarikie katika ofisi yako. Ndivyo ukabarikiwe katika biashara zako. Ukabarikiwe katika nyumba yako. Ukabarikiwe kila ukanyagapo.
na malango yako yakawe wazi daima. Mungu akupe nguvu ya kukusanya utajiri. Mungu akupe nguvu ya kukusanya uchumi. Mungu akupe mamlaka ya maongozi. Mungu akupe neema na kibali cha kubaliwa. Inaikataro ya kukataliwa mbele yako. Inakataro ya kukataliwa mbele yako. Lakini agiza kibali cha Mungu na kiende pamoja nawe. Mungu akupe kupendelewa. Mungu akupe kufadhiliwa. Mungu akupe kuinuliwa. Inasema Mungu akupe kibali kila ukanyagapo. Uweza Mungu ende pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Ifuatishe kwa maneno haya, sema Bwana Yesu, ninafungua kinywa changu madhabahuni pako. Yesu Kristo, pokea moyo wangu, ipokee nafsi yangu, pokea na sadaka yangu madhabahuni pako. Ninautafuta uso wako, ninautafuta uso wako, ninautafuta uso wako, ninatafuta kubarikiwa sawa na neno la asubuhi. Yesu Kristo, ufungue mawazo yangu ya ndani, ufungue utu wangu wa ndani, unipe kukumbuka nadhili zangu nilizoweka madhabahuni pako, ili niweze kuziondoa vifungo vya nadhiri na vitoke mbele yangu. Kila nadhiri niliyoiweka ambayo sijaiondoa, ninaomba kwa Roho Mtakatifu wako hiyo nadhiri nipate kuikumbuka. Mungu wangu na Baba yangu, kwa Yesu Kristo, ninaomba nguvu ya kuondoa nadhiri. Ninaomba nguvu ya kuondoa nadhiri. Ninasimama kinyume na maroho ya kuzimu. Ninasimama kinyume na maroho ya mapepo walionishikilia ili nisiondoe nadhiri yangu, walionipiga upofu wala nisikumbuke. Lakini chuma hili, Yesu Kristo, ninakusi niondolee hiyo mipaka ili nadhiri yangu nipate kuiondoa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, Yesu Kristo, unifungue maono ya ndani ili nipate kujua makusudi yako. Uniwezeshe kutunza hazina kwa ajili ya maisha yangu, hazina ya baraka unazoruhusu kwa ajili yangu, hazina ya baraka ya nyumba yangu. Unisaidie ili kuwalea watoto wangu katika kicho chako. Yesu Kristo, uniwezeshe kinywa changu kuwa baraka kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya wote ulionipa kuwabarikia, ulionipa kuwalea. Unifanye kuwa baraka kwa ajili ya watu kila nikanyagapo. Kwenye nyumba yangu niwe baraka, kwenye ofisi niwe baraka, kwenye jamii yangu niwe baraka, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Yesu Kristo, ninakuja mbele zako na sadaka yangu. Ninaomba uipokee sadaka hii chia madhabahu yako, na sadaka hii ifanyike baraka kwenye maisha yangu. Ninaiweka sadaka yangu, inakabidhi na moyo wangu kwa sadaka hii. Yesu Kristo, miliki nafsi yangu, miliki moyo wangu, na kwa sadaka hii unifungulie leo nipate kuchua jinsi ya kusimama sawa na makusudi yako. Kila mipaka mbele yangu ipate kuondolewa. Baraka zako Mungu na ziende pamoja nami katika jina lako Yesu Kristo. Sikia kuomba kwangu, inua mikono yako nikubarikie. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana kuinulia uso wake na akupe amani. Na uitwe heri na mbarikiwa jumbani mwa Mungu wako. Na neema ya Mungu ikufunike na kibali cha Mungu kiende pamoja nawe. Ndivyo Mungu akakubarikie katika kazi zako za ofisi. Na Mungu akubarikie katika kazi zako za biashara. Na Mungu akubarikie katika malango ya nyumba yako. Ndivyo Mungu akubariki katika kazi za mikono yako. Mungu na akubariki katika uzao wako. Ukabarikiwe katika masomo yako na masomo ya watoto wako. Na Mungu aufanye mchana wa leo kuwa baraka kwa ajili yako. Naye akakupe nguvu ya kuumiliki siku ya leo. Na baraka za Mungu ziende pamoja nawe. Nimekubarikia hivi katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Amen. Ni maombi yangu na neema ya Mungu ikufunike na mchana wa leo uwe wa baraka kwa ajili yako. Nikukaribishe na tumtolee Mungu wetu sadaka. Lakini unapotoka usiache kukumbuka vile vitabu vilivyotangaziwa ambavyo mchungaji Jesse ameviandika. Karibu, viko pale nje, ujipatie nakala yako. Mungu
na awabariki nyote. Amen. Basi kama utahitaji maombi hapa, basi unaweza kukaribia kufanya maombi na mtu mmoja mmoja binafsi. Hallelujah.